Karibu tena katika mwindi wetu chana leo. Ama wakati wote ule ambao utakuwa ukitazama vipindi hivi, natumai kwamba unazidi kufaidika na vipindi vyetu. Hivyo basi endelea kutazama tena na tena na tena ili ukaweze kusaidika zaidi. Leo nimekuandalia kipindi kuhusu ukanusha. Kanusha ni kukataa. Wanafunzi wengi wanapoambiwa kanusha wanaandika kinyume. Kuna tofauti ya kinyume cha maneno na ukanusha. Hivyo basi unahitaji ufahamu kwamba kukanusha ni kukataa. Kuna njia mbalimbali za kukanusha na sehemu tofauti tofauti za kukanusha katika lugha ya Kiswahili. Hivyo basi nitakuwa ninakuandalia kukanusha katika awamu tofauti tofauti ili ukaweze kufahamu. Katika kipindi chetu leo nitakuwa nikiangalia ukanusha wa nafsi. Katika lugha ya Kiswahili nafsi zipo tatu. Nafsi ya kwanza, nafsi ya pili, nafsi ya tatu. Nafsi ya kwanza ni mimi, wingi wa mimi ni sisi. Nafsi ya pili ni wewe, wingi wa wewe ni nyinyi. Nafsi ya tatu ni yeye, wingi wa yeye ni wao. Hivyo basi unahitaji ufahamu nafsi ya kwanza, nafsi ya pili na nafsi ya tatu. Mara nyingi unapoambiwa kanusha, watahini wengi watatahini ukanusho wa nafsi. Nafsi nyingi hufichwa kwenye kitenzi. Kitenzi ni maneno ambayo huonyesha kutendeka kwa jambo fulani. Kitenzi kama cheza, imba, ruka, lia. Utapata vitenzi vimeficha nafsi ambazo unahitaji uzifahamu. Hivyo basi ukiangalia katika orodha hii, nimekuandikia viambishi vya nafsi ambavyo mara nyingi vinaongezwa kwenye kitenzi linakuwa kama neno moja. Mfano mimi ni, utapata kitenzi kina nafsi ni nacheza, nilicheza, nitacheza, nimecheza. Unapoona ni na ni ni kiwakilishi cha nafsi ya kwanza kwa umoja. Hivyo basi unahitaji ufahamu jinsi ya kukanusha viambishi hivi vya nafsi. Viambishi ama viwakilishi vya nafsi. Unapopata kitenzi nilisoma, unahitaji ufahamu kwamba hiyo ni imewakilisha nafsi. Kinakuwa ni kiwakilishi cha nafsi ama ni kiambishi cha nafsi. Hivyo basi unahitaji ufahamu kukikanusha. Kwa lugha rahisi, mimi ni ukanusho wake ni si. Jambo ambalo unahitaji ulifahamu. Wakati wote unapopata kitenzi kina ni, ukanusho wake ni si. Ninacheza, si. Chezi. Nilikula, si. Kula. Ukanusho wa ni si. Ukanusho wa tu. Tu ni kiambishi cha nafsi ya kwanza katika wingi sisi. Sisi tulisoma. Unapokanusha tu, unatumia hatu. Kikanushi ni ha, kiambishi kinabaki hatu. Tuli, hatu kula. Tulisoma, hatu kusoma. Tunaimba, hatu imbi. Ukanusho wake ndio huo. Vile vile, maswali mengi katika lugha ya Kiswahili wanataini sana nafsi ya pili kwa umoja. Wewe u, ulikimbia. Unapokanusha hiyo u, wanafunzi wengi watakuandikia hau. Ukanusho wa u sio hau. Ukanusho wa u ni hu. Unahitaji ufahamu. Kuna ukanusho wa hau kwa kutegemea ngeli za u, kama ni u ziko moja, kama ni ngeli ya u kwa moja na kwa wingi, ukanusho wake unakuwa ni hau. Lakini unapokanusha nafsi,
wewe u, wewe hu. Ukanusho wake ni hu, unahitaji ukafahamu, unatahini sana. Wakati wote unapoona kitenzi kina u, lazima ujue ukanusho wake ni hu. Unapopata kitenzi kina ni, ukanusho wake ni si. Unapopata kitenzi kina tu, ukanusho wake ni hatu. Unapopata kitenzi kikiwa na m, imewakilisha nafsi, ukanusho wake ni hamu. Mlicheza, hamu, kucheza. Mlitembea, hamu, kutembea. Ukanusho wake ndio huo. Hivyo basi katika somo hili chongana sana na viambishi vya nafsi, kwa sababu utapewa nafsi kwenye vitenzi. Vitenzi vinaficha viambishi vya nafsi. Hivyo basi unahitaji uvitambue na ukaweze kuvikanusha kwa njia ambayo inastahili. Nafsi ya tatu kwa umoja, kiambishi chake ni a. Anatembea, anakuja, alikula. A, ukanusho wake ni ha. Unahitaji ufahamu. Kiambishi wa nafsi ya tatu kwa wingi, wa, ukanusho wake ni hawa. Unahitaji ufahamu. Utapata maswali kwenye nafsi. Sentensi ipi wanafunzi wengi ambao wanatahiniwa? Utapata maswali, sentensi ipi imeandikwa katika nafsi ya kwanza kwa umoja? Tafuta viambishi. Sentensi ipi ina nafsi ya pili kwa umoja? Tafuta kiambishi u kwenye kitenzi ama wewe kama ni nafsi. Nafsi ya kwanza kwa umoja kwa wingi. Nafsi ya pili kwa umoja kwa wingi. Nafsi ya tatu kwa umoja na kwa wingi. Unahitaji ufahamu. Viambishi hivi mara nyingi vinafichwa kwenye kitenzi. Wanafunzi wengi ambao wanakuwa nao, mimi huwaeleza kila siku kwamba dhahabu ya Kiswahili ni kitenzi. Kitenzi kinaficha viambishi vya orejeshi. Kitenzi kitaficha viambishi vya nafsi. Kitenzi kinakuwa na viambishi vya nyakati. Kitenzi kinaongezwa viambishi vingi. Unahitaji ufahamu. Kwa hivyo kwa wakati wowote unaposoma sentensi, lazima uchungane na kitenzi. Utakapoambiwa kanusha sentensi ifuatayo, kuna watahini wengine ambao watakupa sentensi za neno moja. Mara nyingi sentensi za neno moja zinakuwa ni sentensi zenye kitenzi. Nilifika, sentensi ya neno moja. Unapopata nilifika, hiyo ni nafsi. Ukiambiwa uikanushe, lazima uchungane na nafsi. Unapopewa sentensi ya neno moja, tuliwasili. Tuliwasili ina kiambishi cha nafsi tu. Kiambishi cha nafsi ya kwanza katika wingi, unahitaji ufahamu ukanusho wake. Kwa hivyo mimi ni, ukanusho wake ni mimi si. Sisi tu, ukanusho wake ni sisi hatu. Wewe u, ukanusho wake ni wewe hu. Usitumie hao. Nyinyi ukanusho wake ni nyinyi ham. Yeye a, ukanusho wake ni yeye ha. Wao wa, ukanusho wake ni wao hawa. Ni vitu ambavyo unahitaji kufahamu. Tunga sentensi zako ukikanusha mara kwa mara, ili ukaweze kufahamu ukanusho wa nafsi. Nafsi ya kwanza, nafsi ya pili na nafsi ya tatu. Sehemu yetu ya pili ya somo letu ni ukanusho wa nyakati. Vitu hivi vinawasumbua wanafunzi kila mara, kila uchao, na ni vitu vya kawaida ambavyo unahitaji ukaweze kuvifahamu iwapo ungependa kuwa mzuri katika ukanusho. Kwa hivyo nafsi, sana sana shule za msingi, nyakati ambazo tunafundisha ni wakati uliopita, kiambishi chake ni li. Wakati timilifu, kiambishi chake ni me. Wakati uliopo, kiambishi chake ni na. Na wakati wa mazoea, kiambishi chake ni hu. Mara nyingi utakana maswali kwenye mtihani, sentensi ipi imeandikwa katika wakati uliopo? Sentensi ipi imewakilisha wakati uliopita? Sentensi ipi imeandikwa katika wakati timilifu? Unapoambiwa sentensi ipi imeandikwa katika wakati timilifu, tafuta sentensi ambayo kitenzi
kitenzi chake kinakiapishi me. Unapotafuta sentensi ya wakati uliopita, tafuta kitenzi kilicho na kiapishi me. Unapotafuta sentensi iliyo katika wakati wa mazoea, tafuta kitenzi ambacho kimepachikwa kiapishi huu kuonyesha mazoea. Katika darasa la saba, darasa la nane, maswali mengi wanapokuuliza sentensi ipi imeandikwa katika wakati timilifu, unapotafuta kiambishi me, watahini wanakupa sentensi ambayo imekanushwa. Hivyo basi unahitaji ufahamu katika wakati timilifu ukanusho wake ni upi, katika wakati uliopita viambishi vya ukanusho ni vipi, katika wakati ujao viambishi vya ukanusho vinakuwa ni vipi. Hivyo basi tunaangalia ukanusho wa nyakati. Wakati uliopita ni tunapokanusha tunatumia kiambishi kuu. Kiambishi kuu: ali kula, ali kula, a ali kula. Ukanusho wa a ni ha. Ha, tunapozungumzia kiambishi li kinachukua ukanusho wa ku. Kwa hivyo unapata ukanusho wa alikula unakuwa ni ha kula. Lazima ujue jinsi viambishi vinavyo, jinsi vinavyobadilika. Wakati timilifu wamechelewa, ni juu yako ujue kwamba wa ni nafsi, me ni wakati. Viambishi vyote viwili vinahitaji vikanushwe kwa njia mwafaka. Wa ukanusho wake ni hawa, ukanusho wa me unakuwa ni ja. Hivyo basi tunazungumzia wamechelewa, hawa ja chelewa. Lazima kufahamu kwamba ukanusho wa wakati timilifu ni me, lakini mara nyingi unapokanusha chunga sana nafsi. Ndio maana katika kipindi cha leo nimeunganisha ukanusho wa nafsi na ukanusho wa nyakati. Ni viambishi viwili ambavyo huenda moja kwa moja. Hivyo basi unahitaji ukafahamu jinsi ya kulikanusha. Chunga sana wakati uliopo. Wanafunzi wengi huchanganyikiwa baada ya kuzungumzia wakati uliopo, wanasema wakati sasa. Kwa Kiswahili hatuna wakati sasa, tunazungumzia wakati uliopo. Vitendo vinafanyika kwa sasa ni wakati uliopo. Unapozungumzia ninaimba, ukanusho wake unategemea kama ni ukanusho wake ni si. Chunga sana vokali ya mwisho inabadilika inakuwa ni i. Ninaimba si imbi, vokali inabadilika. Wa naimba, ha wa imbi, vokali ya mwisho inabadilika inakuwa ni i. Vile vile na wakati wa mazoea. Wakati wa mazoea ni kwamba kitu hufanyika tena na tena na tena. Mimi husoma, mimi husoma, kumaanisha kwamba ni kitu ambacho mimi ukifanya tena na tena, mara kwa mara. Mimi husoma, ukanusho wake ni mimi si, manake ni mimi, mimi kiwakilishi chake ni mimi. Kwa hivyo mimi husoma unapokanusha ni mimi si somi, vokali ya mwisho inabadilika inachukua i. Unahitaji wao huandika, wao huandika, wao huandika. Unapokanusha wao utazungumzia wao hawa andiki, kumaanisha vokali ya mwisho inabadilika inakuwa ni i. Mambo ambayo unahitaji kufahamu. Hivyo basi kwa wakati wako fanya mazoezi ya kutunga sentensi zilizo katika nyakati mbalimbali ukitumia nafsi tofauti na uzikanushe. Andika sentensi zilizo katika wakati timilifu ukitumia nafsi tofauti na ukaweze kuzikanusha, ili ukaweze kujua nafsi zinakanushwa namna gani, kwa sababu nafsi zipo tofauti, na ukajue viambishi vya ukanusho. Kwa muhtasari, inamaanisha wakati uliopita kiambishi cha ukanusho ni ku, wakati timilifu
kiambishi cha ukanusho ni cha hivi viwili ukaweze kufahamu. Katika mitihani ya kitaifa wametahidi sana ukanusho wa wakati uliopita na ukanusho wa wakati timilifu. Wakati timilifu ni me, ukanusho wake ni ja. Wakati uliopita kiambishi chake ni li, ukanusho wake ni ku. Lakini kila wakati unapokanusha nyakati uzingatie nafsi ambazo zimetumika katika sentensi husika. Iwapo sentensi imetumia nafsi ya pili katika umoja, unapokanusha usitumie nafsi ya tatu katika umoja. Kama nafsi ya pili katika wingi, sentensi imetumia nafsi ya pili katika wingi, unapokanusha zingatia nafsi ya pili katika wingi, usibadilishe nafsi. Kwa hivyo vipengele hivi viwili vinaandamana moja kwa moja katika ukanusho. Unastahili kufahamu, fanya mazoezi ili ukaweze kuimarisha namba zako kila uchao. Nitakuwa nikizidi kukuandalia vipindi juu ya ukanusho, maana kuna sehemu tofauti tofauti ambazo zinastahili kukanushwa. Kwa sasa fanya mazoezi ya kuandika sentensi katika nafsi mbalimbali, ukiunganisha na vitenzi katika nyakati mbalimbali, na ukaweze kukanusha ili ukaweze kufahamu ukanusho wakati uliopita, ukanusho wakati timilifu, ukanusho wakati uliopo, na ukanusho wa wakati wa mazoea, ukizingatia nafsi mbalimbali. Asante sana kwa muda wako. Zidi kutazama, zidi kusubscribe. Hadi wakati mwingine.